Hello to everyone. Yes, leo ningependa kuongelea moja ya kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha yetu na naweza nikasema ni kama tool ambayo ni muhimu sana. Na hii tool inaitwa ndoto. Okay, kuwa na ndoto, kuwa na maono, kuwa na malengo ya maisha. Ningependa kuongea na kusema kwamba katika maisha na katika safari ya maisha ni vizuri kuwa na ndoto na ni vizuri kuwa na malengo. Kwa sababu hichi ndo kitu ambacho kinatenganisha kati ya binadamu mmoja na binadamu mwingine kutokana na ndoto alizonazo, kila mtu alizonazo. Na ndoto ni kitu ambacho hupewi au ndoto ni kitu ambacho hufundishwi. Ndoto ni yale malengo, ni kile kitu kilichomo ndani yako, unataka ufanikishe nini katika maisha, unataka uwe nani katika maisha. Na ni kitu ambacho kiwezi kufundishwa, kwa hiyo ni kila mtu anazaliwa. Nakumbuka tulivyokuwa watoto wadogo, tulikuwa tukiwa na ndoto na tulikuwa tukitamka ndoto hadharani. Kwa mfano, mwingine atasema anataka kuwa rubani, mwingine atasema anataka kuwa dokta, mwingine atasema anataka kuwa engineer. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinatu excite kama watoto, kwa sababu ndio future ambayo tulikuwa tunaiangalia kuja kuwa nayo. Na lakini mara nyingi hichi kitu kinasahaulika sana kutokana na mtu unavyokuwa katika maisha. Yani kadri miaka inavyozidi kwenda, watu wengi wanatendi kuforget zile ndoto walizokuwa nazo. Okay, ile joy aliyokuwa nayo ya kutaka kuwa mtu fulani au kutaka kuachieve kitu fulani katika maisha. Lakini tukiangalia pia kwa undani, ndoto ni nini? Ndoto ni kitu chochote ambacho unacho unataka kubadilisha, au ni kitu ambacho unataka kukipata katika maisha. You understand? Kwa mfano, kwa nini nasema ni kitu ambacho inawezekana unacho unataka kubadilisha? Kwa mfano, unaweza kuwa na nyumba lakini unataka kuifanyia marekebisho, unataka kuiboresha zaidi. Unaweza kuwa na ndoto, unaweza kuwa na malengo ya kuifanyia hicho kitu. Kwa hiyo hii na yenyewe ni ndoto yako, kwamba ipo siku moja hii nyumba yangu nitaweza kuibadilisha na nitaweza kuiweka katika standard ambayo nataka iwepo. Au huna nyumba, unasema kwamba natamani siku moja na mimi ningekuwa na nyumba. Kwa hiyo hii yenyewe ni ndoto. Kwa hiyo ndoto ni kitu ambacho kina kudefine wewe kama wewe, na ni kitu ambacho ni personal, unaona, ni binafsi, hauwezi ukapewa au ukafundishwa. Na ndoto ziko za aina nyingi. Okay, kuna ndoto kubwa, kuna ndoto ndogo, unaona. Kwa hiyo katika kuandika ndoto kwanza inatakiwa iandikwe, uandike chini ndoto zako ambazo unazitaka katika maisha yako, kwa sababu wanasema mali bila daftari hupotea bila habari. Kwa hiyo ndoto, mtu ukiwa na ndoto au na malengo, ni vizuri kuyaandika chini malengo yako yote, kuanzia ndoto ndogo mpaka ndoto kubwa ambayo unataka kuitimiza katika maisha. Na ukishafanya hivyo, unaweza ukaanza ku categorize, nikimaanisha unaweza kuanza kuzichambua. Okay, na kuchambua ni kwa kuweka time, kwamba unataka ndoto fulani uikamilishe lini na ndoto fulani nyingine uikamilishe lini. Kwa hiyo ni vizuri kuweka muda wa ndoto, kwa sababu ndoto ambayo haina muda ni ndoto ambayo haina commitment, haiko serious. Kwa mfano, mtu anasema nataka kuachieve, nataka kupata nyumba yangu ndani ya miaka miwili au mwaka mmoja. Kwa hiyo ukiweka chini ile ndoto, utaweza kuifanyia kazi, kwa sababu umeshaiwekea deadline au umeshaiwekea muda ambao unataka uweze kuipata ile ndoto. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na ndoto, lakini ni muhimu sana kuziwekea ndoto muda ambao unatakiwa kuweza kuzipata hizo ndoto. Na ukishaweka hicho kitu, inamaanisha utaweza kufight na kuweza kuachieve. Lakini kitu kingine ni kwamba unapokuwa na ndoto, ni vizuri kuwa na malengo. Unaona? Kwa sababu malengo hii inakupa uwezo wa kuweza kufight au kuzipata zile ndoto. Kwa mfano, nilikuwa naangalia, nilikuwa nikisafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na distance ilikuwa ni distance ya kama kilomita 1000. Unaona? Ilikuwa ni distance kama kilomita 1000. Kwa hiyo hizi kilomita 1000 ukiziangalia kukiuhalisia ni nyingi sana. Na lakini kitu ambacho kilikuwa kinani excite katika hiyo journey ya kuweza kuzikava zile kilomita ilikuwa ni zile short term goals. Kwa hiyo nilikuwa nikikutana na yale malengo ya muda mfupi. Malengo ya muda mfupi maana yake nini? Nilikuwa nikitoka kwa mfano Dar es Salaam, nimefika Morogoro, unaona kilomita zimebakia kadhaa, labda kilomita 900, unaona. Kwa hiyo ilikuwa inani excite kwamba katika safari yangu hii ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza,
kila nilikuwa nikipiga hatua nilikuwa naweza kupata excitement ya ile safari, kwa sababu kulikuwa kuna short term goals ambazo zilikuwa zinaniambia kwamba nimebakiza kilomita ngapi kufika katika eneo husika. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na malengo na ni vizuri kuwa na ndoto. Sasa malengo yanakusaidia wewe kuweza kufikia zile ndoto. Na kila unapopiga hatua moja au hatua nyingine, you understand, ni vizuri kuweza kujipongeza kwa hili hatua, kwa sababu watu wengi wanashindwa kufikia ndoto zao kwa sababu hawana malengo na hawa appreciate au hawazingatii, hawafurahii zile hatua ndogo ndogo wanazozifanya katika maisha. Kwa hiyo akifanya hatua kidogo, unakuta yeye bado anaangalia ile picha baadaye ambayo atakuja kuipata, na kama haioni leo wala kesho, anajiona kwamba katika muda wote huu ambao alikuwa akifight au alikuwa akipambana kuweza kupata zile ndoto kwamba hakuweza kuachieve chochote. Lakini si kweli. Katika njia ya mafanikio, yale malengo madogo madogo unakuta ulishayapata, lakini kwa sababu wewe picha yako au mtazamo wako uko kwenye hile ndoto yako kubwa, kwa unashindwa ku appreciate zile hatua ndogo ndogo ambazo unazimeki. Kwa malengo, kwa kila nilikuwa nikisafiri katika hizi kilometers, kila nilikuwa nikiona kwamba sasa hivi nimewekea kilomita 200, hata kama nilikuwa nimechoka vipi, ilikuwa inanipa morali na motisha ya kuweza kuendelea na ile safari, kwa sababu najua niko kingoni mwa safari. Kwa ni vizuri sana katika maisha kuweza kuweka malengo na kuweza kufuatilia malengo na kuweza kusherekea kila unapo achieve lengo moja kwenda lengo jingine. Na hichi ni kitu ambacho ni muhimu. Lakini kitu ambacho kingine ni muhimu sana katika maisha, unapokuwa na ndoto, kwa nini nisema ndoto ni personal? Kwa sababu ndoto ni ya kwako. Hamna mtu mwingine ambaye hataweza kuiona ile ndoto wewe ulionayo. Kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukielezea ndoto zetu kwa watu ambao hawana maono yetu. Na mwisho wa siku tulikuwa tukiwa discouraged au tukikatishwa tamaa na hawa watu, kwa sababu hawana yale maono ambayo sisi, mimi na wewe tunayo. Kwa ni vizuri sana unapokuwa na ndoto na maono, ni angalia unashare ndoto zako na maono yako na nani. Kwa sababu watu wengi wapo kwa ajili ya kukatisha tamaa watu. Wapo kwa ajili ya kuweza kufanya watu wengine warudi nyuma, kwa sababu wao hawana maono na wanataka wafanye maisha yako na wewe yasiyo na maono. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kuweza kuangalia unashare na nani ndoto zako. Lakini katika pia utafutaji wa ndoto zako, ni vizuri ukaweza kuambatana na watu wenye maono au malengo kama ya kwako. Kwa sababu hii itaweza kukupa motivation wewe kuweza kusonga mbele, na itaweza kukupa wewe direction ya kuweza kufika kule unapotaka kufika. Kwa hiyo ni vizuri kuambatana na watu wenye maono na malengo kama ulionayo. Kwa hichi ni kitu ambacho pia ni muhimu sana katika maisha na katika safari yoyote ya mafanikio. Kwa sababu si lazima maono ya wazazi hiyo ni maono yako, au maono ya ndugu hiyo ni maono yako. Kwa na watu wengi katika maisha, ukitaka kujua kwa nini wanakatisha watu wengine tamaa, kwa nini wanakuwa ni negative kwa watu wengine, kwa sababu wao wenyewe wako negative kiuhalisia, na wao wenyewe hawana ule mwanga wa maisha ambao wanataka kuwa nayo. Kwa hiyo wamesha stuck katika sehemu moja au nyingine ya maisha yao. Kwa hiyo wanachokifanya ni kwamba wanaongea nini ambacho kiko ndani yao, kwa sababu wanasema huwezi ukatoa kitu ambacho huna ndani yako. Kwa hiyo ukiwa na ubaya ndani yako lazima utatoa ubaya. Ukiwa na failure ndani yako lazima utatoa failure. Na ukiwa na roho ya kukata tamaa ndani yako lazima utakatisha watu wengine tamaa. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanatakiwa kuweza kuwa makini sana na kuweza kuwaepuka, kwa sababu wao pia ndo wako hivyo. Kwa hiyo si jambo jema la kuweza kufata na kuweza kuwasikiliza, ni watu wa kuavoid. Naona. Kwa hiyo katika maisha hii kitu ni muhimu sana, na ni kitu ambacho nimekishuhudia watu wengi wakiacha ndoto zao, wakizisahau ndoto zao. Unaona, kwa sababu tu fulani kamkatisha tamaa, kwa sababu kuna mtu fulani kaongea negative. Kwa hiyo unakuta wanapotea katika maisha. Na sasa ndoto ndo inakudefine wewe ni nani. Sasa usipokuwa na ndoto inamaanisha hujitambui wewe ni nani. Na kama ndoto yako itakuwa ni sawa sawa tu na kila mtu, you understand? Kwa hiyo hakuna tofauti ya wewe na watu wengine. Na kati wewe ni mtu ambaye ni unique, ni mtu wa tofauti na watu wengine. Kwa hiyo malengo na ndoto ulizonazo ni za kwako personal. Zifight. Watu wengi akiwa na nyumba, anachokifanya anafanya nini? Anaweka mlinzi, unaona? Anaweka mbwa, anaweka security cameras, anaprotect ile nyumba yake. Lakini pia katika maisha kiuhalisia
inabidi kuprotect ndoto zako katika level kama hiyo. Lazima uweke uzio, lazima uweke walinzi, lazima uweze kujitunza vizuri. Lazima uangalie malengo yako, mtu yoyote asije akayaiba, kwa sababu ni kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha. Wanasema binadamu bila ndoto ni sawasawa na mfu. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na ndoto, kwa sababu ndoto ndo zinatufanya sisi tuwe hai. Ndoto ndo zinatufanya sisi tuwe binadamu, ndo zinatufanya sisi tuwe tuweze kuendelea na kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na hizi ndoto. Lakini ndoto pia, ili ziweze kufanikiwa kama nilivyosema, lazima uziweze kuziprotect na uziweze kuzitunza. Lakini kitu kingine, lazima uwe na commitment. Lazima uwe na njia ya kuweza kufanikisha wewe kufikia zile ndoto. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kustrategize, je, hizi ndoto nitazifikia kwa njia ipi? Na hiyo njia ukishaipata, inamaanisha ni rahisi sana kwa wewe kuweza kufanikiwa na kuweza kufikia malengo yako. Ndoto ni kitu muhimu sana. Ndoto ni kitu ambacho leo hii kina define maisha ya mtu husika. Kwa hiyo ningependa kusema kwamba kama ulikuwa hujawahi kukaa na kuandika ndoto zako, okay? Mimi mwenyewe nakumbuka kabla sijakutana na watu ambao wameweza kusaidia na kuchange maisha yangu, sikuwahi kuandika ndoto zangu katika maisha. Na mara ya kwanza nilivyoulizwa, hivi ndoto yako ni nini? Kwa sema ndoto yangu nataka siku moja nije nitoboe katika maisha. Lakini bila kujua kwamba kutoboa maana yake nini, you understand? Kwamba ukisema tu nataka nitoboe, nataka niwe tajiri, tajiri maana yake nini? You understand? Lazima iwe na mchanganuo. Unaposema utajiri, unaposema nataka nitoboe, unamaanisha nini? Kwa sababu hizi sentences ziko general. Lakini unaposema kwamba udefine utajiri maana yake nini, lazima udefine, je, utajiri kwako ni kuwa na magari mawili? Je, utajiri kwako ni kuwa na magari matatu au 10 au 20 au 30? Kwa lazima ujue, kama unasema nataka nitoboe katika maisha, nitoboe katika maisha inamaanisha nini? Lazima ubreak down, lazima uweze kuchanganua na kuchambua kwamba kutoka kwa kutoboa katika maisha kwangu inamaanisha A, B, C, D. Kwa wengi unakuta inakuwa ni ngumu kutoboa katika maisha kwa sababu hawajui. Hiyo wanaosema nataka nitoboe katika maisha, hajui inamaanisha nini. Unaona? Haina parameters, haina measures, haina misingi. Yaani ni sentence tu au ni neno tu ambalo analifikiria yeye kulisema. Kwa hiyo ni vizuri kujua wewe kutoboa katika maisha inamaanisha nini, na kuweza kuchanganua. Kwa sababu kisha changanua ni vizuri, ni rahisi wewe kuweza kuweka mipangilio husika kuweza kuachieve hicho ambacho unataka kuachieve. Kwa ni vizuri sana kuweza kufanya hivyo. Na ningependa tu kusema, kama una ndoto, tunza ndoto yako. Maisha ni mara moja. Maisha ni haya haya. Usiishi ndoto za watu, ishi ndoto zako. Na kuweza kuishi ndoto zako, utakiwi kusikiliza ya mtu, jisikilize wewe. So long as unajua unachokiwa, ndoto zako ziko sawa, na ndoto zako ndo kitu ambacho kinakupa furaha, fight for it. Kwa sababu usiposimamia ndoto zako, hakuna mtu hapa duniani ambaye anaweza kusimamia ndoto zako. Si baba, si mama, si kaka, si shangazi, si uncle, si mtu yoyote yule.